walisema tukikuchanja hii dawa unapata mtoto direct. Hiyo ni dawa ya kupata mtoto. Hiyo dawa ikikuingia mwili utapata mtoto. Na kuchanja basi ilikuwa inafanyika aje wakati kuchanja? ulienda kwake? Walinichukua wembe wakanichanja hapa, kuanzia hapa mpaka hapa. Wakanichanja kuanzia hapa mpaka hapa, wakanichanja kuanzia mpaka hapa, kuanzia hapa mpaka hapa. Unakatwa sasa? Nakatwa na wembe. Wembe mbili nakatwa, kuna dawa nawekwa nyeusi. Wembe mbili dawa nyeusi, wembe mbili dawa nyeusi, wembe mbili dawa nyeusi. Hivyo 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 hivyo. Miaka nne sijai kanyanga mchanga, sijai kuona jua. E Mwenyezi Mungu, miaka nne, sio mimi yote. Miaka nne sijaoga mimi mama, miaka nne sijaoga. Nikitaka kuoga roho inatoka, yote ni meno, yote inatoka. Ndio hiyo hapa ninachomeka, inachomeka. Hata sasa inaongea na roho inatoka. Sasa nikaanza kuona kuna kitu inanikula sehemu ya siri. Kitu inanikula ni kitu iko na makucha. Alafu saa hiyo ninaona panya mbele ya mlango. Life tu kitu kama chakula nikakanyanga. Nikaona tena kitu imenifanya nini? Hiyo kitu imeniingia wapi? Baada ya kuchanjwa inaniingia uzazi. Ile kitu minaona ni maghost. Paka nyeusi, paka ya brown, paka nyeusi na nyeupe. Umbwa, ile vitu ninaona kwa maisha yangu. Nguruwe, nyoka, mchanga, ninaona mchwa. Hii mwili yangu iko friji ndani. Her greatest desire was to hold her child in her arms, and this led her to seek witchcraft intervention, a decision she regrets till to date. My name is Anya Thira, and this is Fatuma's story. Jina yangu ni Fatuma Jatani. Mimi ni mkazi wa Isiolo. Nyumbani kwetu ni Isiolo. Nilizaliwa Isiolo na nikasomea Isiolo. Nikasomea Kilimani Primary School. Sisi family tuko watoto saba. Babangu alikuwa ni askari. Kwa family tulikuwa sawa. Nye tulikuwa sawa, hata kwa maisha hatukukua na shida. Na sikugonjeka, na sijawahi kulala hata hospitali. Hivyo hivyo tu nikamaliza shule mpaka class 8. Baadaye babangu akaenda retire, nikakosa karo ya kuenda naye kwa shule secondary, nikakosa. Sasa hivyo hivyo tu nikafanya kazi ya nyumba kusaidia mamangu. Hivyo hivyo tu nikaoleka. Kaoleka pia, nikaoleka family. Ulioleka ukiwa na miaka ngapi? Nilioleka nikiwa na miaka 15. Nikaoleka. Tunalimaliza class 8 nikiwa 14. Nikaoleka nikiwa 15. Lakini nilikaa bila kupata mtoto sana. Sana. Nikakaa hivyo hivyo tu. Nikafanya kazi. Natukanwa tu, naitwa Taza. Familia mzee wanitaki, naitwa Taza. Oh, uzai. Complain. Kila siku dakika yote uzai, atukutaki kwa boma, atukutaki kwa boma, atukutaki kwa boma. Hivyo hivyo tu Mungu akanipea. Nikapata mtoto mmoja. Mungu akanipea mtoto mmoja, 2000. Hiyo 2000 tu nilipata mtoto. Hiyo miaka tu mtoto wangu akaenda. Nini ilifanyika? Hakuna, ni joto tu. Joto tu. Kama siku tatu vijoto tu akaondoka. Ndio hiyo, kuwa na joto siku tatu. Nikampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali nikaambua ni joto, nikapatiwa madawa nikampatia. Nikaambua baada ya siku mbili nimrudishe. Nikamrudisha
joto tu nikambua niko sawa. Nikambua, nimweke kitambaa. Temperature irudi chini, akapatwa masindano. Nikaona temperature imerudi chini. Hivyo tu jio, kufika kitu saa 9 akazidiwa. Baada ya kuzidiwa, nikaona ako mbaya sana. Nikampeleka hospitali tena nikarudishwa nyumbani. Kurudishwa nyumbani akaondoka. Pole. Tangu siku hiyo sijaipata tena mtoto. Mm-hmm. Sasa familia mzee akaanza kunipiga vita. Walikupiga vita kivipi? Naambiwa sipati mtoto. Hakuna panya inakimbia katikati yako na mzee niondoke. Hata nikafukuzwa. Sasa nikaanza kuwa na stress sana. Nikaanza nikaenda nifanyika nikafanya kazi. Kujikipi busy nisikuwe na stress. Mm-hmm. Natamani kupata ingine. Sipati. Natamani kupata yani maisha yangu tukakuwa ya stress sasa. Mm-hmm. Nikiwa na marika zake na mkumbuka. Mm-hmm. Lakini nashukuru Mungu. Hivyo tu nikaanza kufanya kazi, fanya kazi. Kazi gani? Ya nyumba. Mm-hmm. Mpani kazi ya nyumba tu. Nikujisaidia tu. Mzee akaniambia nikuja Nairobi, nikakuja Nairobi. Hata nyumbani nilikuwa nafanya kazi ya nyumba tu. Nairobi pia nakuja kufanya kazi. Hivyo tu ninaenda nyumbani, narudi, naenda nyumbani, narudi, naenda nyumbani, narudi. Kujikipi busy tu. Mm-hmm. So kujikipi busy, sijagonjeka. Na mzee kuna wakati alikuwa anakusumbua maybe sababu hauna mtoto ama nini? Mzee anisumbui lakini familia yake wananisumbua. Okay. Mpaka atoka kuja kwa nyumba. Nikatolewa nje, nikafukuzwa. Nikaambiwa sina ruhusa ya kwa bibi yake mkubwa akakuja. Na walikuwa na bibi mwingine. Alikuwa na bibi mwingine wakakuja wakanifight. Mm-hmm. Uko yawa. Community na bibi wakamsupport. Yako na mtoto na mimi sina mtoto. Yeah. Nikafukuzwa. Mm-hmm. Nikakaa kama mwezi mmoja na nusu nje. Sababu mimi sina nini? Yuna sina mtoto. Hakuna kitu kingine. Nikaambiwa huyu ni mtoto yake. Wewe hauna toka nje. Wewe ni kama mita stima tu. Hauna maana. Mm. Wewe ni tasa. Mzee mwenye akaambiwa. Bibi yake mwenye akamwambia mimi nimekupatia faida yako ya kesho. Usidhani tasa ni maisha yako. Mm. Kwa hiyo uchungu yote. Ikaenda ikanipeleka kwa mali sijajua. Kumbe nimekuja kuingia mtego mwingine. Mm. Nilikuwa na dada yake. Sasa ninatafuta njia yote nipate mtoto. Dada yake mzee. Dada yake mzee. Mm-hmm. Zikakuja nikiwa nafanya kazi tunajisaidia tukafika kwa hii mganga. Sasa kwa hii mganga wakasema tukikuchanja hii dawa on 1 week utapata mtoto. Fatuma, before tatuanze story ya kwa mganga. Yeah. Ulijuaje kumhusu? Ni dada yake alikupeleka? Ni dada ya mzee. Ndio anamjua. Mm-hmm. Dada ya mzee ndio anamjua. Akaniambia ukienda kwa huyu utasaidika na utapata mtoto. Niko na hakika amesaidia wengi. Mm-hmm. Yeah. Bora tu mradi ukiwa na pesa utasaidika. Mm-hmm. Mimi nilikuwa nafanya kazi. Niko na kitu. Sasa nikakimbia. Nikaambiwa 1 week utapata mtoto. Ulienda peke yako au ulienda na yeye? Dada ya mzee. Mm-hmm. Nilienda na na wakakuja pia kwa nyumba. Mm-hmm. Akaniambia tukikuja mahali tunakaa na tukikuchanja hii dawa utapata mtoto. Mm-hmm. Sasa dada ya mzee akaniweka mural akaniambia hapo uko through utapata mtoto. Sijawahi kugonjeka, sijawahi kulala hospitali, mimi ni mtu nilikuwa najitafutia. Mm-hmm. Ninafanya kazi yangu hata kama sina kazi ya kalamu, kazi ya nyumba, ninapata mapato yangu. Mm-hmm. Nini mtu najisaidia. Siwezi kutegemea mtu. Siwezi tegemea mzee juu yako na watoto yake. Mimi pia natafuta. Mm-hmm. Sasa hivyo tu. Akakuja. Kaniambia hii dawa tu ukipata tu hivi. Itakusaidia. Mm-hmm. Na kunajua hii video itawachwa na Wakenya wengi. Yeah. Kuna wale ambao hawaelewi kuchanjwa ni nini. Yeah. Tueleze. Sasa venye amenichanja. Walisema tukikuchanja hii dawa. Unapata mtoto direct. Hiyo ni dawa ya kupata mtoto, hiyo dawa ikikuingia mwili. Utapata mtoto. Mm-hmm. Na kuchanja basi ilikuwa inafanyika aje wakati chanja wanake? Walinichukua wembe. Wakanichanja hapa. Kuanzia hapa mpaka hapa. Wakanichanja kuanzia hapa mpaka hapa.
wakanichanja kwanza mpaka hapa. Kuanzia hapa mpaka hapa. Unakatwa sasa? Nakatwa na wembe. Wembe mbili nakatwa, kuna dawa naekwa nyeusi. Wembe mbili dawa nyeusi. Wembe mbili dawa nyeusi. Wembe mbili dawa nyeusi. Hivyo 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 hivyo. Alafu akachukua karatasi ya mkate wakakata dawa. Ile mali kwa alama nyekundu. Akaniambia alama nyekundu ni uzazi. Utapata mtoto wakafungia kitanda. Wakasema binadamu wanatoka kwa mchanga. Wakachukua mchanga wakamwagia chini ya kitanda. Wakamwagia nyumba pia. Wakachinja kuku. Sasa kuchinja kuku nikalala, nikakosa fahamu. Kujipata nimejipata ni kama yani nimechanganyikiwa. Ninaangalia nikasema ala, kwani niko wapi? Kaniambia tuko na wewe. Nikamwambia mimi nimelala. Sasa baada nimelala nikaanza kuona changes fulani kesho yake. Nikaanza kuona uzito kwa mwili. Sasa nikamuuliza, akaniambia hiyo uzito ndio nataka kukupatia nini mtoto? Hiyo uzito unasikia mwili ndiko mzito? Akaniambia uzito inakupea mtoto. Mimi nikafurahi tu. Nilikuwa natembea tu. Baada ya wiki moja sasa nikaanza kumuuliza tena. Mimi nasikia kuna kitu uzito kwa mgongo. Akaniambia hiyo uzito ndio inakuja wapi? Kwa tumbo utakosao. Sasa nikaanza kuona kuna kitu inanikula sehemu ya siri. Kitu inanikula ni kitu iko na makucha. Alafu saa hiyo ninaona panya mbele ya mlango. Life tu kitu kama chakula nikakanyanga. Nikaona tena kitu imenifanya nini? Hiyo kitu imeniingia wapi? Baada ya kuchanjwa inaniingia uzazi. Kaniingia hasa uzazi yangu inakulika, moto inawaka. Hata sasa ninaweza, nyinyi ni wasichana, naweza kuwaonyesha. Sitaogopa. Uzazi yangu yote ni nyekundu. Nimechomeka huko. Umeenda hospitalini? Nimeenda hospitali, ninaambiwa sina ugonjwa. Naenda kupima mkojo, napima sukari, napima damu, sina chochote. Nikaambiwa niende kenyeji ama niende kuombaje. Nikienda mahali ninaenda wote sipati usaidizi. Ananiambia bila mimi hakuna mahali utapata. Mahali ninaenda sipati usaidizi. Hivyo tu, hata ile pesa nikakuwa nayo yote nikaharibu. Sasa hii side nimekulika. Side yote nimekulika. Ndio umeenda kwa daktari kama wangapi hivi? Wengi sana. Mpaka mahali imefika hata nikalose. Nikakosa hata pesa. Na wote wote naambiwa hakuna kitu, ugonjwa niko naye. Nikienda kwa waombaji naona kama nitafunguka kidogo, nikirudi nikimwona mbele ya uso yangu hakuna kitu, nimekoma vile vile tu. Mpaka imefika mahali nimeshindwa kutembea. Bado hata saa hii uzazi inakulika. Naona kama kitu kama panya inanikula. Ni kitu kama nyumba inakaa juu yangu. Hapa ni kitu kama chuma inanidunga. Naona mkuki, hata saa hii naona mkuki inanidunga. Kisu, mbavu yangu iko hivi. Sasa hiyo yote, sukari inajaa. Unga ya ugali inajaa. Tumbako, sigara. Hakuna kitu, yani mimi ni mwili yangu wote ni kama duka miwa. Ninaona mahindi, ninaona sufuria juu ya kichwa yangu. Sufuria ya mahindi, sufuria nyeusi iko juu ya kichwa yangu. Ile kitu mimi naona ni maghost. Paka nyeusi, paka ya brown, paka nyeusi na nyeupe. Umbwa, ile vitu ninaona kwa maisha yangu. Nguruwe, nyoka, mchanga, ninaona mchwa. Hii mwili yangu iko friji ndani. Na niko kama friji iko ndani, niko na mchanga ambaye iko na mchwa. Mzee yangu akikuja ninaona yeye pia ako na friji yangu. Sasa ananibebea friji, ninaona ndani yake friji na mchwa na mchanga. Akikuja karibu na mimi yeye pia ananiumiza. Akikuja karibu na mimi manyunyu na barafu. Enye sijajua sasa enye naanza kuona tena baadaye. Mwili yangu chini, mguu yangu yote inawaka moto. Imakanyangio. Na ulianza kukugua mwaka gani hiyo kusikia hiyo uchungu na hiyo mashida? 2018, 2019, 2021, miaka 4. Hakuna mtu ananitaka, hata nikionekana tupiwa kamate.
Hata nikisimama mbele ya mlango naangalia hivi mpaka nichungulie majirani ndo nitaingia huko, hakuna mali naweza kwenda. Huwezi toka nje siwezani. Kutembea kama mtu wa kawaida. Miaka 4 sijai kanyanga mchanga. Sijai kuona jua. E Mwenyezi Mungu. Miaka 4. Sijai kuona jua ya Mwenyezi Mungu. Mm-hmm. Ninaona tu nikitaka kufanya hivi naona hata sasa hivi naona kifuli tu. Na nyororo pingo. Ninaona mtego wa panya hapa na hapa. Mtu amenishika hivi amenifunganisha na yeye. Siwezani. Na ukijaribu kutoka. Siwezani. Kitu inaninua. Na inanirudisha chini. Kitu inaninua inanirudisha chini kwa mzigo. Hapa nimekatika. Nimekatika hii. Nimekatika hii. Nimekatika hii. Nimekatika mguu yote. Yote ni barafu. Yote ni manyunyu. Mm. Ninaona tu mchanga na mchwa tu. Ninaona friji tu. Ninaona umbwa. Ninaona paka. Panya, ninaona chura inanikalia hapa. Ninaona kitu inandunga macho. Ninaona msumeno inanikata. Sio mimi yote. Miaka 4 sijaoga, mimi mama. Miaka 4 sijaoga. Nikitaka kuoga roho inatoka. Yote ni meno. Yote inatoka ndio hiyo. Hapa ninachomeka. Inachomeka. Hata sasa inaongea na roho inatoka. Mimi si mtu. Kiniona hivi. Yote. Mishipa nimeshikwa. Ananiambia damu yako ikurudie. Damu yako itembee. Ukue na normal temperature. Nitakuwa na normal temperature. Sasa hiyo nitakuwa mtu. Yaani niko chini ya amri yake. Ninaona ananivalisha viatu yake. Hapa ni viatu. Ninaona viatu. Ninahesabu mimi mwenye viatu 16. Indomie. Hapa ni sukari. Hapa ni unga ngano. Hapa ni mchele. Tissue paper, vitu kama hiyo ndo naona. Hakuna mtu, ninaona napasuka. Niko na sukuma kwa mwili. Mm-hmm. Na si, na hiyo sukuma nikitafuta, sioni. Na mzee wako anajua zile shida ambazo unapitia? Anajua. Mm-hmm. Mm. Sewage, ninaona kitu inakuja kunimwagia sewage. Unasema neno ambayo alisema, alisema nini? Aliniambia, hakuna mtu atakutaka, hakuna mtu atakupenda. Ukienda kuongea na mtu kalamu iko kwa mdomo, hiyo mtu atashinda kuongea. Hakuna alls. Community yangu hakuna mtu ananitaka. Hakuna, hakuna. Mimi ni sewage tu. Naona watu wakiniona wanafanya hivi. Sitakikana. Hakuna mtu ananipea shilingi. Kazi ya mzee yangu iliisha. Alienda tu akaambua kuna kazi na hakuna makosa alifanya. Ndio nisisaidike. Aliniambia hakuna mtu atakusaidia. Mimi ndio nitakupea kitu. Na akinipea siwezi fanya nini? Siwezi kula. Wakati ile alikuwa hapa. Sasa yule ananiombea. Akinipea tangu ni chanjo, akinipea sikuli. Au wengine wanaweza kula lakini mimi nanifanya nini? Inaniumiza zaidi. Sina ruhusa. Na sina ruhusa mtu kunipea kitu kabla hajanichanja. Hakuna hiyo kitu yote. Dunia mzima inaniambia kuna mtu atakupenda. Na nikaambua tukienda wapi, hata ukienda kwa TV, una kibali. Utapicha yako itakaa hapo, kuna mtu anakutaka. Mm. Mm. Ninaona manyoka, ninaona niko na usorafu, nikaona niko na barafu, niko na mafi, inzi imenija. Mm. Hii ukuta siwezi guza moto, hii ukuta siwezi guza ni barafu. Mm. Nikikanyanga chini, gasi imenija tumbo. Hapa. Sina, si kama binadamu wengine naesa kanyanga hivi. Mm-hmm. Nga hivi. Na Fatuma, yeah. Umesema ati hujaweza kuoga kwa miaka 4. Nne, nikioga, roho inatoka. Roho inatoka, nakosa nguvu. Mzigo kabisa. Roho inatoka. Nikijaribu kuoga, roho inatoka. Sasa kama jana nilijikasa kuosha miguu. Mzigo imenikujia, nasikia kuanguka. Ninaona giza. Ninaona giza. Ninaona paka, ninaona giza. Ninaona paka, ninaona giza. Na nikiona giza, mzigo imerudi, roho inatoka. Sasa pumusi inai, mbafu inafanya hivi. Sio mimi, hii magoti inakuja hivi. Niko kwa mateso, ni Mungu tu ndo atajua hivi. Hii mkono yote sasa hiyo inatoka, inakaa kama inaanguka. Hii yote sasa mimi si mtu. Moto inawaka. Moto inawaka, barafu, moto, manyunyu, moto nina sweat. Usiku nina sweat. Mm-hmm.
Nikienda kwa kitanda usiku barafu manyunyu na nina sweat. Nikienda kukaa kwa kiti sina ruhusa kukaa kwa kiti barafu manyunyu nina sweat. Sehemu ya siri sayo imenikata hivi. Na huyo mtu ambaye unasema alikuharibia maisha yako, ushaipatana na yeye? Nimepatana, kuna wakati nilipatana kaniambia. Huyo mwenye sasa alikuwa ananiambia ananiombea wenye umeleta wa Tanzania. Ameniambia hao wa Tanzania ndio watakufungua. Mimi siwezi kukufungua. Hao wa Tanzania wanataka pesa kwako. Wanataka pesa mingi kwako. Mimi sitaweza kukufungua. Sasa huyo mchawi ndio anasema hivyo. Yeah, mimi sitaweza kukufungua. Sitaweza kukufungua mpaka wa Tanzania wakuje. Ndio anaweza kukufungua. Na kabla kama wa Tanzania wajakubali, mimi sitaweza kufunguka. Ile kitu mimi ninaona kwa maisha yangu hata sahi, ngo nyekundu, ngo nyeusi, ngo nyeupe. Hiyo tu. Nyoka, chura, panya, sungura, umbwa. Ndio maisha yangu yenye ninaona. Ghost, kila aina. Inakuja na kala nyeusi. Ninajiona mimi ni Fatuma. Lakini ninakuja kuona mimi ni ghost. Ninaona nimevaa nguo kitamba nyeupe. Ninaona nimevaa pete hata sijui imetoka wapi. Ninaona nimevaa nguo nyeupe. Ninaona niko na ma Nigerians. Ya wanaume wa Nigerians ya wanawake. Ninaona sura nyingine mbaya inanikujia. Sijui ni kwa visa hiyo. Maisha yangu ni ya shida tu. Sina ruhusa ya kushika hii mlango moto. Sina ruhusa ya kushika hiyo tap, nitadungwa hapa. Roho inatoka, nikienda kwa hiyo tap, ni magosti. Nikikaa hapo nje, ni magosti, manyoka. Sina ruhusa ya kitu yoyote kwa hii dunia. Hakuna, hata hii meza nikiguza hivi roho inatoka. Vile ulienda kwa mganga na jo ulikuwa unaenda ulikuwa unadhani utasaidika. Nilikuwa nafikiri 100% dada ya mzee aliniambia utasaidika. Utapata mtoto. Ni mtoto ndio imenipeleka hapo uko safe. Nimekaa mimi ni mama. Arika zangu wote watoto wameolewa kuna wajukuu. Tamaa ya binadamu. Lakini kama nimekosea Mungu wangu naomba Mungu anisamehe. Niliwekwa mtego ambaye sijui. Viatu yangu nikivaa ninaona kuna mahindi. Karatasi ya nylon kuna mahindi ndani. Hiyo mahindi kuna tishu. Hiyo tishu kuna viatu ya mwingine juu. Alafu sasa hiyo ninaona miwa, ninatafunwa kama miwa. Ninaona mtu anakuja ananitafuna kama miwa. Mara ninaona ng'ombe ninakamuliwa hivi. Nikikamuliwa hivi sina mate. Nikiona mtu anakula miwa anatoa miwa utamu ya miwa. Mate yangu hakuna, nimekauka koo. Sa hiyo mimi sio mtu. Ninaanguka. Yeah. Ungependa kumwambia nini? Nimemwachia Mungu. Hakuna kitu kingine naweza sema. Nimemwachia Mungu kuniharibia maisha. Mimi mama mwenye sina mtoto. Sina mtu akunitumikia. Hata ukienda kwa choo peke yake ndio unahitaji peke yako. Hata miti wezi simama bila mzizi. Nimekosa madada zangu wote nafungiwa. Kuna mtu anataka wa Kristo ama wa Islamu. Hata majirani wataki kuniona. Mi mama mwenye sina mtoto. Sina mtu kuenda kunitumikia kwa duka. Nikianguka kuna mtu anasema mama angu ameanguka. Sina patina. Patina ya mama ni mtoto. Nimemwachia Mungu. Mwenye aliniumba. Anitoe kwa shida. Nimepata mtoto yangu, Mungu wangu amechukua lakini jina yangu bado ni Fatuma. Natamani kuitwa mama fulani. Nimekosa. Nataka nisomeshe mtoto yangu na nguvu yangu. Nimekosa. Nashukuru Mungu yote. Hiyo ndio ilinipeleka. Na Mungu anisamehe, anirudishe kama binadamu wengine. Kwa maisha yetu uzazi ya baba yangu sijawahi kuwa hivi. Nilikuwa mtu sawa. Nilikuwa napendwa na kila mtu. Nilikuwa najitafutia. Sikutaka kuomba, nijitafutie kwa nguvu yangu. Nilikuwa nataka nguvu ya Mungu akukubali. Enye Mungu hawezi kukubali, huwezi pata na nguvu. Nilidanganywa na shetani, Mungu anisamehe. Lakini
nilikuwa nataka nifanye kazi nisomeshe mtoto yangu. Sijakosea mtu yoyote. Mungu anisamehe. Nasema jina langu naitwa Jaso Golicha Dido. Sasa mama patana na hapa. Nakaa na yeye, nisijakataa yeye. Hata wakati watu wetu wanasema naita mama Tasa, sijaze kwa nini nakaa na yeye. Asa yeye asalie wewe mtoto, asarudi kwa nyumbani. Wachunge watoto yake. Mama umekaa na yeye kwa muda mgani? 20 years. Asa 20 years vialika. Sasa mimi nafanya kazi hapa karibu. Mshahara 6000. Hiyo ndio najisaidia, hiyo ndio najisaidia watoto wasomesha. Nje naweza tajiri yangu inanisaidia hata chakula, tajiri yangu inanisaidia saa zingine. Nunua chakula ta huyo anajua mama ya yatima lazima mtu asaidie mtu ana baba na mtoto. Sasa huyo mama bibi ya kijana tajiri yetu hata najua yeye atakana namba yake na saidia saa zingine. Tangu napatana na kila kitu block kuna imoto. Hata saa hii vile nakaa hapa naona hii mkono wangu hii. Na ni choma isaidio vile huu mtu nakaanga hapa hapa. Sasa mimi vile nafanya kazi nasaidia sina mambo mengi, mama anapendana naye nakaa naye. Pepo aliingia katikati sisi. Naona mfurugano kwa nyumba. Mimi sipendi hiyo nini hii pepo. Huyu mwingine nashautia huyo, mimi nashautia, kila mtu anashautiana. Nyumba kuna amani. Okay. Sasa vile nakaa nateseka. Naenda katafuta nje kitu sipati. Mtu nasema weka paka kwa uso kwa mtu, mimi simuuliza paka kwa wapi sioni. Ako na shida kupata bibi yako, ako na shida kupata mtoto na akaenda kwa mganga. Ndiyo. Wakati alienda ulisikia je weka bwana yake? Mimi sasa manyo kutafuta ile nasema anga na sister yangu ndio litafuta. Litafuta mimi sijui. Sister yangu si tumbo moja ukoo. Ajua hata mimi yeye najua na hapa kinyanyuki hapa. Anaita jina lake Zainab. Mimi hata sijui yeye. Na najua na mama ama kwa sister yake nyanyuki mama. Hata mama ya familia yake hataki yeye. Sasa hataki hiyo mtu pepo alifungi kile njia. Hakuna vile anasaidia. Mama bila alienda mganga, mganga aliambia asema isaidie hiyo mali pepo inanisumbua. Wewe ulijua kienda? Mimi huyo sister ndio nitafuta mimi sijui. Baka ujamali, ita mini kwa kazi ya mchana mamu nafanya, kazi ya sikari ya lifisita. Fatima, na mini kila ndewa ikona shida zake, lakini mzee wako amekuwa na wewe, pia amekuwa akikushikilia despite zile mashida za kila siku, ungetaka kumwambia nini? Ningetaka kumwambia, anishikilie, mpaka Mungu anisaidie, sababu sio kupenda kwako. Ni shaitani. Anipa. Sababu nimekosa. Namna yoyote, sina mbele na nyuma, sina kitu wa kukula ukinyona hivi, sina kitu wa kulipa nyumba mzee ana kazi, sina usaidishi yoyote, hata chai ni ngumu, hata kulipa nyumba maisha imekuwa ngumu, nimeteseka ya kutosha, kama binadamu ameteseka, nimeteseka na kila njia, hata wenye walikuwa wananipea unga, yote nimefungiwa, wenye walikuwa wananipea sukari, yote nimefungiwa, mwenye walikuwa wananipea 200, aliniambia una ruhusa, mimi peke yangu. Hakuna mtu atakupea. Ya, nimekosa nyuma na mbele. Hata mzee ndio hiyo. Ametolewa kazi. Hajakosea kitu yoyote. Hakuna. Tuko kwa mateso. Na hatujui tuko wapi. Nyuma na mbele hatujijui. Ni mateso tu. Hata saa hivi nyanakaa na roho inatoka. Tumbo imekatika. Kila mahali. Hakuna mwili binadamu wako naye niko naye. Choo ya uzazi kubwa sina. Ninaona gunguni tu. Imejaa kwa kitanda mali inaenda kulala. Ninaona chawa tu. Ninaona mende. Hivi tu life. Baada ya dakika kidogo sione. Nikienda kulala ni gunguni na nikula. Nikula paka. Sinaona yote. Ni uchafu na gunguni. Sina nikula. Yote ukiona. Maisha yangu ni ya shida. Sina nyumba. Hata ipua naona nafanya hivi. Si mimi. Vitu inanichoma. Hakuna mahali niko naye. Hii inadungwa. Mpaka hata ananiambia hata mahali chakula inapitia. Mpaka yeye mwenyewe anifungue sina. Laini ananisema laini ya chakula yako ifunguke. Mawe iko hapa. Kitofu yangu ninaona tishu pepo. Ninaona mawe. Na ungetaka Wakenya wakusaidie kivipi?
njia yoyote, njia yoyote nisaidike. Nimekosa nyuma na mbele, sina mtoto yangu akunisaidia, mandugu zangu na madada zangu, nisaidike. Hakuna njia ya mapato niko naye. Mungu akifungua yoyote anisaidie njia yoyote nipone. Saidika na njia yoyote, sina nyuma na mbele, ni Mungu tu. Yoyote anaweza kunisaidia nisaidie, nitoe kwa shida. Njia yoyote, si kazi niko naye, si chakula niko naye, si mapato, si mzee ako na kazi, mimi nyuma na mbele sina, ni Mungu tu. Nimekosa namna, kuna mahali ninaweza kutoka nifike. Ni kama kawaida tu, nimerudi mahali moja. Maisha yangu ni unaona tu, hii unaona tunachomeka kila mahali, chomeka kila mahali, chomeka kila mahali, chomeka kila mahali. Kuna mahali hapa yote nimechomeka, ninaona pesa inanitoka hapa yote hivi. Nimeteseka ya kutosha. Pole. Na kwa wale Wakenya ambao wangetaka kukusaidia ama kuongea na wewe, wanaweza kupata namba gani? Hii namba uko naye 07 20 80 72 55. Ndio. Yeah. Haya, sawa, tunashukuru sana. Any last words tukimalizia? Yeah. Mimi ninaomba kila mtu, Mungu awaguse. Yoyote anaweza kunisaidia anisaidie. Hata sasa inakana mshipa. Nimekuwa barafu. Si kama binadamu wengine. Mtu yoyote anaweza kunisaidia anisaidie. Tunashukuru sana kwa kutuleta hapa nyumbani, tumeweza kuongea na wewe na najua Fatuma Thandu Bidi Wakenya watakuja pamoja yeah, kuweza kukusaidia. Unisaidie. Yeah. Kwa ambao wanaweza. Yeah, yeah, nashukuru yote. Yeah. Na najua Mungu atakuwa salama kwa sawa. Yeah. Na niko na imani na nataka tu kuwa na imani. Sikia. Yeah. Mungu awabariki. Ninyi wote ni watoto yangu. Munikumbuke nje yenu, Mungu awafungue. Munikumbuke mimi ni mama yenu. Sina mbele na nyuma. Oh.